kwa jina naitwa Septalika. Mimi dereva lori. Nilikuwa nafanya kazi zangu da, napeka mzigo Arusha. Nilikuwa na mwenzangu. Nilikuwa pokezana naye. Ikafika siku nikampa mwenzangu akaendesha ile gari. Ambapo shafika maeneo ya Arusha, maeneo ya Moshi. Fika Moshi tulingia kitu kama saa 8 ya usiku. Mwenzangu akaanza akaliniambia, "Bana, nahisi kuchoka." Mimi nikamwambia, "Bana, si unajua kesho kuta kuna kabizwa ya gari. Twende." Asi. Kaenda. Metembea umbali kama kilomita 3 hivi. Wazo kanambia, "Nahisi kuchoka." Kaya basi, kama unahisi kuchoka, kama riziki ipo hipo, tupaki sehemu. Mimi nika, yeye akapaki gari, nikachukua tochi. Ikaingia chini ya uvungu. Ikaangalia usalama chini ya uvungu, na tulikuwa tunakaribia kwenye mporomoko. Nikachukua spana. Kaza kwa just break, umeza kwa just break. Katoa makopo yetu ya maji pale, huko tunafurahi, tunacheka. Tukajimwagia pale ili kutoa uchovu. Ikienda kitu kama saa 11 alfajiri. Ya mwenzangu hapa mida imefika, yabidi tuondoke. Nao kapa tukapanda pale, tuka tunaondoka. Hatujamaliza hata kilomita 1. Mimi hapa nikasikia ungumu wa tela, ambao ni tofauti na siku zote tukitembea barabarani. Yaani sasa mimi nimshtui mwenzangu, kata kumgusa kama ya 5 hivi. Nikawa tofauti na siku zote. Sasa kuna kitu nilikuwa nimeenda nini, nimejifunga bili sasa niangalie nyuma huko. Nirudisha jicho. Hai kabe Mwenyezi Mungu alinifumba macho yani. Kaona giza moja la ajabu. Yoja kuelekea ile gari ikageuka. Ina maana kichwa chini miguu juu. Ikaanza kusota umbali mrefu. Kitu kama kilomita 3 hivi. Breki ya kwanza ile ilivuka kwenye daraja. Ikaenda kutumbuka kwenye daraja pale. Ile mizigo ya simenti yote ile ikafunika ile cabin. Ndio anakijiji kusikia ule mlio wa gari kuja pale. Walio kuja pale kutafuta kibini ilipo, wao walio imeenda poleni. Kumbe ile kibini imefukiwa na mizigo ya simenti. Sasa wananchi pale katika kuokoa ili kutoa simenti. Ndio kuja kuangalia kibini iko chini pale, ndio wanakijisa wengine kulia, ngifanya hivi kunitafuta mimi pale. Bahati nzuri akaona mguu. Wana kwa hivyo ngaona mguu umeharibika. Wakaanza kusema mguu jamaa na mimi kwa hasira akasema, "Chukueni panga au shoka muukate." Akasema, "Tukata hapa damu zinatoka nyingi na utakufa." Kama sasa mnisaidiaje? Wanakijipa kutafuta ndio wakapata nafasi. Wakaza mmoja akaniona, kuna kiupenyo akaniona, wakaanza kuchukua vitu ambavyo vizito. Ni nondo mwenye sururu mwenye nini, ubedua ya mabati yale. Hiyo anitoe mimi hapa. Watezi Mwenyezi Mungu akasaidia. Wakafanikiwa kutoa mabati yale na kuniokoa mimi. Mimi nikaja kueleza, "Bana, siko peke yangu, kuna mwenzangu lakini sio mzima, amefariki yuko humo ndani." Watu pale wakaanza kupambana na mwenzangu. Mimi huko nakimbiza hospitali KCMC. Mwenzangu pale kutolewa Aisha fariki. Nakaja kutoa kwenye saa kitu kama saa 8, maana umetafuta mpaka umeshindikana. Sikaza hizi breakdown. Yabisa zikafunga cheni kuna huko kama vile anachekecha. Ndio marehemu kudondoka. Ndio kuna kumpea kumuhifadhi. Na mimi kupata huduma. Mimi nimejeruhiwa kwenye mguu,
na kwenye paja hapa chuma iliingia likavunja kwenye paja hapa chini hapa ivunja hapa na chuma iliingia hapa kwenye tumbo hapa hapa chuma iliingia likachana hapa wakanihudumia paka nikapona ndio kupata ruksa ya kurudishwa nyumbani nikatumia magongo haya hapa nimetumia ndani ya miaka kama miaka miwili ndo kapata ndugu yangu mmoja akanichukua akanipeleka Dar es Salaam ndo akanipeleka hospitali CBRT yeye anahusika na viungo vya bandia na ukiangalia familia yetu yani uchumi ni mdogo haina uwezo ndio yule brother akanichukua akanipeleka katika taasisi ya Khidma Tuhuma brother wangu anajua na Sheikh Alfu wakaanza tukaanza kuyaongea pale ndio mimi kupata msaada nikasaidiwa kupata mguu pata mguu hapa nashukuru Mungu nimeupata itasaidia kwa kazi zangu ndogo ndogo za hapa na pale niweze kukizi kuisha familia yangu. Shukran, Rabb al-Tadarbi, shukran.